Leo sijui kwa nini, but nasikia nikiwa na kisirani mbaya. Sasa kisirani ya nini, my friend? Sijui, but niko na kale ka feeling ka unasikianga tu kugonga mtu. Funke! Foolish. Wachana na mimi ama nianza na wewe. Kisirani. Nakwambia wachana na mimi. Mimi ni moto wa kutea mbali. I'm a qualified professional boxer. Qualified ndio profession. Come again. Wewe na wewe ni kama hauna masikio. Kwani mtu ana understand na masikio? Funga mdomo yako. Anyway, nasikia tawili kufanya boxing. Ulina shule gani? Mimi nisomea kwa driving school. Oh, driving school. Wanafanya gata boxing siku hizi? Iyo ni uongo ya mchana bwana. Nilijua tu kazi yake ni kudanganya mchana. Ama ni aje hasla? Wajinga wamekwisha Kenya. Hakuna wajinga tena. Mimi sikumwambia hivyo na nitukana. Imagine hatuwezi ongea for even 30 seconds kama hakuna kitusi. Anyway, that was by the way. Pastor, najua hatuna beef. Mimi naweza kuduga na hii kalamu. Mimi nganga. Juu ya nini? Kwani nimeongea uongo? Kama ni matusi wewe unitukana. Wewe ni mtu mjinga. Sikia tena. Kama ni vitu unataka siuseme, nianza kwa mapsa hizi. Hmm? Mimi wazi ni shida vita. I will put you down. Mimi fanya nikirukaruka kama Bruce Lee. Hata ukaruka juu ya miti, taruka na wewe. Kubali mimi ni mbaya, usipoteze neno. We. Yes, mimi ni mbaya. Mimi upigana na nyuma kama nyuki. Jesus is Lord. Wewe acha kutezea nyuki mtu. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ah, prezo hii si upuzi, mimi ni mbaya. Ni upuzi.